iondolewe. Sote tumekubaliana kuikataa CBC. Tunaikataa kwa misingi ya kwamba hata lile jopo lilowekwa nalo litapoteza pesa. Kwa sababu watakakulazimisha jambo ambalo halikubaliki. Hii nidhamu yenyewe ni ghali, inawabagua watu masikini. Mtoto ambaye ni grade 6 apelekwe secondary zenyewe hamna, hata hizo zilojengwa ni chache. Pia hata mtoto mdogo ambaye hawezi kujisaidia, hata hawezi kufua nguo zake wa grade 6 ataenda wapi? Hawezi. Ikienda kukitokea maafa kwenye maboarding huko, yule mtoto atafanya vipi? Day school hazitoshi. Na nyuma nasema watakana watoto wote wanaomaliza 6 waende junior second. Kwa hili jambo haliwezekani. Kwa hivyo tuwasema badala ya kupoteza pesa za hili jopo, zile pesa za hili jopo wasaidie wale watoto maskini wanaokwenda university. Hizi pesa ambazo zitatumika kwa jopo ni pesa nyingine zitapotea hizi. Sababu jopo mwisho wake na tija watakaoifikia ni hii ninayosema mimi. Haiwezekani CBC, haiwezekani.